Ya masikitiko makubwa katika baadhi ya watu ambao tuko nao, tunashindwa kuelewa kitu kimoja. GSM na Mo Dewji, nani wa kwanza kuahidi uwanja na nani aliyempiga mwenzie? Nakuuliza wewe, GSM na Mo, nani wa kwanza kuahidi uwanja kuujenga? Mo Dewji aliahidi kwenye zile mchakato wa kuinunua Simba kwenye bilioni 20. Alisema atajenga uwanja na sehemu ya academy kwa ajili ya watoto. Na Mo ameanza, ni mara ngapi kalizungumzia swala la uwanja? Ni mara kadhaa. Mbona wachambuzi hawahoji kwamba Mo, kwa nini umeidanganya Simba? Ni mara ngapi Mo anaahidi uwanja akafeli? Na kwa GSM ionekane kuwa ni kelele nyingi. Lakini sikajenga kule Bunju. Mo amejenga uwanja wa mechi, eneo la ule sio uwanja wa mechi. Manake uwanja wa Simba hata mnada wanafanyia pale, mnada. Unaelewa vizuri? Unaweza kufanyia mnada kwenye uwanja wa Azam au KMC. Kwa sababu tayari ni uwanja wa mechi. Kuna tofauti kati ya eneo na uwanja wa kuchezea mpira. Kwa mimi swali langu ni moja tu. GSM na Mo Dewji, nani kawadanganya watu kuhusiana na ujenzi wa uwanja? Ni GSM au Mo? Why hawahoji kwa Mo? Alafu kuna vitu vingine vya msingi kabisa. Nani aliyewadanganya watu wake wakereketwa kwamba mtapata kadi za wanachama? Mbona watu hawahoji? GSM ana miaka 4 kama sitokosea, si ndio? Ana miaka yake 4 kama sitokosea. 4 au 5, si ndio? Na ameitoa timu nafasi 79 mpaka hapa ilipofikia Afrika, si ndio? Sasa unapokuja kwanza kusema ni muongo, amewadanganya kina namna gani? Alafu kuna watu wengine ambao tunawaheshimu lakini kumbe uwezo wao kufikiri ni mdogo sana. Yes. Kuna mmoja umempandisha juzi hapa. Umri umekwenda, kazi na umri. Lakini anachokizungumza ni mambo ya ovyo kabisa. Ndio mimi namuuliza, kati ya GSM na Mo, nani kawadanganya hawa watu kuhusiana na uwanja? Ni GSM au Mo? GSM sikaja juzi hapa. GSM Mo kaanza kuzungumza beza uwanja miaka mingi mpaka amekuja kuingilia Jeruti. Kwa nini wachambuzi hawahoji kuhusiana basi bado limekwama huko Iran? Atotulizane, ndio mambo yenyewe, mambo madogo haya bado hajakamilika. Kadi za wanachama hazipo. Watu wamekaa kimya. Kwa nini masuala ya Simba ambayo yameahidiwa zaidi ya miaka 10 wachambuzi hawayasemi, wanapita kimya kama wanaaga mwili wa marehemu? Lakini huku kelele zinakuwa nyingi. Wapunguze michecheto. Mimi ninachotaka kukisema ni kwamba timu hizi tuna kila sababu ya kusapoti project ambazo wanakwenda kuzifanya na kuwapa njia. Tusiwe wakosoaji, hata pesa ya kula watu hawana. Ndio uhalisia. Kwa sababu mimi sipuuzi uwepo wa Mo Simba, sipuuzi uwepo wa GSM Yanga. Tuna ushauri gani? Kwa sababu moja kati ya mchambuzi ni kutoa dira pia. Unaelewa vizuri? Ni kutoa dira, bwana hapa tufanye hili, fanyeni hili, fanyeni hili. Lakini hawawezi. Haiwezekani. Hawa ni matajiri wakubwa sana. Hatupaswi kuwapuuza. GSM na Mo wanapaswa kulindwa kwa wivu mkubwa na kupewa ushauri. Ndio mimi nahoji hapa. Mbona mambo ya Simba hatu hawahoji? Kadi za wanachama zimeotambawa mpaka leo. Uongo kweli? Maana Simba ina wakereketo mpaka dakika hii. Simba na wanachama? Haina wanachama. Mbona wachambuzi hawahoji? Katiba mpya ya Simba wamepewa. Uongo kweli? Inafanya kazi gani? Kuna mtu kahoji kuhusiana ile katiba? Huyo mchambuzi ngule anayejiita, mbona hahoji masuala ya msingi kuhusiana na katiba ambayo amepewa Simba? Inafanya kazi gani? Kwa watu wote wamevurugwa na dirisha dogo la usajili la Simba. Wanafukia mambo ya msingi kwa sababu Simba itaendelea. Hawa wachezaji wataondoka. Mimi siamini kama kuna kupigwa, ila tuwape njia sahihi matajiri hawa ambao wamekuja kunyanyua mpira wetu, GSM na Mo Dewji. Mimi nawapongeza wote, waende katika utekelezaji wa kufanya kazi. Ukweli Yanga wanahitaji uwanja, ukweli Simba wanahitaji uwanja. Hilo halipingiki. Ni aibu kuona nani hawa Singida na uwanja, Simba na Yanga hawana. Kwa hiyo tufike mahali tupongeze hawa matajiri ambao wanakuja kufanya uwekezaji huko. Tulikuwa tuko mbali sisi. Kuna hatua ambayo tumepiga. Waanze na Mo Dewji. Kwa nini ajengi uwanja mpaka leo? Na mtu ambaye amekuja juzi. Ni mambo ya ovyo kabisa. Hawa wachambuzi vipi hawa? Mimi nanisikitisha kidogo, inanisikitisha sana yani. Haiwezekani. Mambo ya msingi kama watu wanaacha, wanakwenda kuhoji mambo ya kipuuzi hapa, na siungi hoja mkono, hoja ya kijinga namna hii. Shukrani kwa mjadala. Limeisha.